President Uhuru, ili tukuamini. Mr. Uhuru, kuna dada yako anaitwa Nyokabi. Nyokabi amezaa msichana mtoto. Tunataka tujue ilikuwaje msichana mdogo kama hii mtoto ya dada yako akapatikana kama anaiba pesa. Shika huyo mtoto ndio jue kweli president unapigana na ufisadi. Number 5 and finally, Mr. President, if you want us to believe you, Mr. President, kuna kampuni Kenya hii inaitwa Megascope. Megascope, ninasikia, sijui kama ni kweli. Kama ni kweli, utuambie. Mr. President, Megascope iko na mwenyewe, director, anaitwa, nikisema atanishika. Bravo! Huyu mtu mwenye tunasikia ni mwenye Megascope. Umechukua huyu mtu, amepewa kazi kubwa, anajiita ndio mkubwa wa Kenya Chamber of Commerce. Na huyu mtu ametumia hiyo nafasi, amepata kazi zifuatazo. Mheshimiwa Uhuru, tunataka ushike huyu mtu mwenye Megascope, kwa sababu ilikuwaje huyu mtu amepata pesa ya COVID, yeye kama mwenyekiti wa Kenya National Chamber of Commerce, amepata pesa ya GEMSA. Tunasikia huyu bwana ndio mmoja wao wale watu wenye walichukua mali ililetwa na Jack Ma Kenya hii, wakapeleka Tanzania, wakarudisha, alafu pesa ya mzaada wakauzia GEMSA. Tunataka this man to be investigated of Megascope. Number 2, President Uhuru, kwa huyu mtu. Hizi clinics zenye umefungua 4 Nairobi, tunaambiwa kwamba huyu mtu wa Megascope yeye ndio alifanya equipment ya hizo hospitali. Inakuwaje mtu mwenye amepata kazi kwa GEMSA tena anapewa kazi ya Megascope? I mean, anapewa kazi ya equip new hospital. President Uhuru, shika huyu mtu. Finally, President Uhuru, huyu mtu, vitu vyenye vililetwa katika hospitali za counties ambazo iliitwa specialized medical equipment, huyu mtu wa Megascope ndio alikuwa analeta. Mr. President, we shall not sit back and allow one Kenya. In Kenya, one man, one company, one family to be the one that is benefiting from procurement.